Mtazamaji, ni wakati mwingine tunakutana kwenye mfululizo wa vipindi mbalimbali kutoka hapa katika maonesho ya 48 ya kibiashara ya kimataifa almaarufu Sabasaba. Karibu sana. Niko kwenye banda la mahakama ya Tanzania na hapa niko kwenye kituo jumuishi cha mahakama cha masuala ya familia, ndoa, mirathi na watoto Temeke. Na hii leo bwana, naambiwa hapa kwamba tutagusia tu masuala fulani kuhusiana na changamoto za kwenye ndoa. Zikoje. Kwa hiyo kituo jumuishi cha mahakama cha masuala ya familia Temeke pale, basi hiki kinahusika na masuala haya mbalimbali. Na hapa nimepata nafasi ya kukutana na hakimu mkazi Mheshimiwa Loveness Mwakiambiki. Yeye ndio atatuingiza katika hayo mambo na kutueleza kinagaubaga kuhusiana na masuala ya ndoa. Karibu sana Mheshimiwa Loveness. Asante. Mko sehemu ambazo jamii ndio iko uko kwenye mikakati mbalimbali ya kimaisha vile vile. Ndiyo. Ndoa. Tukizungumzia swala la ndoa, kituo chetu kinasikiliza mashauri ya talaka. Na ukiachia mbali mahakama ya watoto, mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya na mahakama kuu ambazo ziko katika kituo chetu zina mamlaka sawa ya kusikiliza mashauri hayo ya talaka. Ndiyo. Sasa kuna sababu ambazo sheria imetoa ambazo mtu anaweza kwa sababu hizo basi anaweza kufungua shauri la talaka. Na sheria iko wazi kwamba kama itatokea watu wamekubaliana kutengana kwa zaidi ya miaka mitatu, basi baada ya utengano huo mmoja wapo aweza kuja kuomba mahakamani apewe talaka au kufungua shauri la talaka. Lakini kama kuna ukatili kwa wanandoa hao, basi yule ambaye anaathirika anaweza kuja mahakamani na kufungua shauri la talaka. Sio hivyo tu, lakini pia kama kuna mmoja kati ya wanandoa amefungwa kifungo cha maisha, basi mwingine aliyebaki aweza kuja mahakamani kufungua shauri la talaka. Na kama kuna mmoja kati ya wanandoa amepata tatizo la akili, kwa hiyo anaweza kuja mahakamani kufungua shauri la talaka. Na kama kuna tunasema uasherati au uzinzi ambao unafanyika kati ya wanandoa, basi ambao ni endelevu, basi mmoja wapo anaweza kuja kufungua shauri la talaka mahakamani. Na sheria imetoa makatazo ambayo naweza kusema makubwa mawili. Ndio. Kwamba mtu atoki tu na akaja kufungua shauri la talaka mahakamani. Kuna utaratibu wake. Kuna utaratibu. Naam. Kwanza sheria inasema mtu hawezi kufungua shauri la talaka mahakamani kama ndoa yake amekaa kwenye ndoa chini ya miaka miwili. Chini ya miaka miwili. Ya miaka miwili. Maana yake una mwaka mmoja, una mwaka mmoja na nusu. Hapana. Ushauriwi. Yeah. Isipokuwa sasa kama kuna sababu ambazo ni hatarishi kwa wanandoa hao wote au mmoja, basi anaweza kuja kuomba mahakamani maombi ya kufungua shauri kabla ya muda wa miaka miwili kukamilika. Na mahakama kama itaona kwamba hiyo sababu ina mashiko, basi itamruhusu afungue shauri la talaka. Kwa hiyo hapo kama iko chini ya miaka miwili, manake hapo kimsingi wao wataangalia na tatizo lenyewe ni nini, chanzo cha kabisa. Na kuna ile umesema miaka mitatu ndio mtu anaweza akaja kutoa shauri. Kama kuna mmoja wapo hawaelewani na mmoja anatamani kudivorce. Kabisa. Kama kuna wamekubaliana kutengana. Ndiyo. Na huo mtengano umezidi zaidi ya miaka mitatu. Ndiyo. Au una miaka mitatu. Uh-huh. Na wameona kwamba hawezi kuendelea tena katika ule mtengano, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye amebadilisha moyo. Uh-huh. Wao wamekubaliana tutengane bwana. Uh-huh. Tujipe muda. Uh-huh. Lakini baada ya miaka mitatu anaona hawezi kurudi. Uh-huh. Basi mmoja anaweza kuja kusema tulishatengana miaka mitatu, hatujaweza kurudi kwenye ndoa yetu. Ndiyo. Au hatujaweza kuelewana, basi naomba mimi nifungue shauri ili nipewe talaka. Mm-hmm. Anafuata taratibu zipi ili aweze kufungua shauri lake? Sawa. Sheria inasema na inataka
kabla ya mtu kuja kufungua shauli la talaka mahakamani, basi apite kwanza kwenye mabaraza usuluhishi ambayo yamewekwa kisheria. Mtazamaji, hayo ni mambo mazuri na matamu tunapewa hapa. Kama ni mwanandoa na umefika mahali mmechokana, msifike mahali mkadhuriana. Mahakama ipo kwa ajili ya kutoa haki za msingi, lakini pia kuwashauri pia. Basi kituo jumuishi cha mahakama cha masuala ya familia, yani ndoa, mirathi na watoto, Temeke, kipo kwa ajili yenu au kwa ajili yetu sisi ambao tuko kwenye ndoa na huenda ikatokea migogoro. Nimefika hapa katika mahakama ya watoto kituo jumuishi Temeke, na hapa tumesikia kuhusiana na masuala ya ndoa kidogo, mgogoro ya ndoa inapotokea. Haki yako ya msingi utaipata mahakamani, sio? Lakini nikakwambia pale awali kwamba ndoa zinaweza, wanandoa wakatengana, kuna watoto pale kama wanao. Tuko kwenye mahakama ya watoto hapa kituo jumuishi Temeke. Nakutana na mheshimiwa Orupa Mtai ambaye ni hakimu mkazi mahakama ya watoto. Yeye anakuja hapa tunakuja hapa kutazama swala zima la utunzaji wa watoto. Utunzaji wa watoto kama ambavyo umeanza kuelezea, kuna nyakati zinatokea baba na mama wametengana. Na wanapotengana hakuna namna yoyote ambapo watoto watakaa katikati. Ni lazima mwisho wa siku watoto watakaa na baba ama watakaa na mama. Sasa inapotokea wazazi hawa wawili wametengana, yule mzazi ambaye sasa yuko na watoto ana wajibu wa kuhakikisha kwamba zile haki za msingi za watoto zinapatikana. Lakini sasa haki za msingi za watoto zinapatikana, asibebe mzigo yeye peke yake, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anakaa na watoto. Kwa hiyo inapotokea mazingira kama hayo, ana nafasi ya kufika mahakama ya watoto ili kwamba mwenzake naye ambaye haishi na watoto aweze kubeba hilo jukumu. Lakini uzuri wa mahakama ya watoto, tunasema jukumu la kulea mtoto ni la mzazi. Kwa hiyo haijalishi ni mzazi wa kike ama wa kiume. Haijalishi mtoto yuko wapi, ni jukumu la mzazi ama mlezi anayeishi na watoto kuhakikisha watoto hawa wanapata yale mahitaji yao ya msingi, hasa matano: chakula, malazi, mavazi, afya na elimu. Sasa basi, anapokuwa yuko na watoto, ana nafasi ya kufika mahakama ya watoto, akaja kufungua shauri kwa ajili ya matunzo. Tunachukulia mfano kwamba mzazi huyu yuko na baba. Hata akiwa na baba, bado baba anao uwezo. Tumezoea familia nyingi za Kiafrika, baba akikaa na watoto basi anajiona kama jukumu lote anabeba yeye. Lakini anao uwezo wa kufika mahakama ya watoto, akasema mimi ndo niko na watoto, naomba mwenzangu achangie hiki na hiki na hiki. Sawa sawa. Kwa sababu yule pia ni mzazi. Kwa hiyo kikubwa tutakachokiangalia, nani yuko na watoto, na yeye kama mzazi, whether ni baba ama ni mama, ana wajibu gani? Wajibu wake ni kuhakikisha mtoto anatunzwa. Yale mahitaji yake matano ambayo nimeyataja. Sawa, mheshimiwa, hapo kabla hujaendelea hapo ili tuende mtiririko mzuri. Sawa. Mahitaji matano. Sasa mnaangalia katika wazazi, labda baba amekaa na watoto. Sawa. Mama naye angalau atakiwa changie, mimi nimekuja mahakamani achangie. Sawa. Mnaangalia income ya mmojawapo kwamba okay, mama unataka naye achangie au baba unataka achangie. Sawa. Pato lake likoje? Yes, na hiyo ndio kitu kikubwa tunachokiangalia, ama tunasema factor kubwa tunayoangalia. Uwezo wa kiuchumi wa yule mtu anayepaswa kuchangia. Japo zipo sababu zingine ambazo tunazoziangalia. Kwa mfano kama umesema baba amekuja, amesema anataka mama asaidie kwenye kuchangia matunzo ya watoto. Ndiyo. Tutaangalia baba ana kipato gani au anafanya shughuli gani inayomuingizia kipato, lakini pia tutaangalia na mama mama anayepaswa kuchangia naye ana kipato gani. Kuna nyakati tunaweza kutoa uwiano sawa, kwa maana kama baba ana uwezo, kwa mfano kama wewe baba unafanya kazi, mshahara wako ni 500, na mama anafanya kazi, mshahara wake ni 600, tunasema hawa wote wana uwezo sawa. Kwa hiyo basi baba achangie nusu na mama achangie nusu. 50 kwa 50. Lakini kuna nyakati labda baba ana uwezo kidogo, mama ana uwezo chini kidogo. Basi tutasema badala ya baba kuweka, tuweke uwiano sawa kwa sawa, 50 kwa 50. Tutasema baba, japo uko na watoto, basi wewe beba 70% ya matumizi yote ya mtoto, mama wewe beba 30%. Ndio raha na burudani unaweza kuipata, nasema hivyo, kama una uwezo
Hebu njoo, chukua nauli yako wewe ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam lakini pia uko pembezoni mwa mkoa wa Dar es Salaam. Njoo katika viwanja vya Saba Saba, njoo kwenye banda la mahakama ya Tanzania, ingia ndani kutana na banda hili la kituo jumuishi Temeke. Na njoo kwenye mahakama watoto hapa uweze kupata maelezo mazuri. Usikae mzee mwenzangu unanungunika kwa sababu umeachiwa mtoto na mama. Hapana, una uwezo wewe pia wa kusaidiwa na mama pale ambapo mahakama itathibitisha uwezo wa mama upo wa kutosha. Anaweza ukapata. Kwa nini uhangaike bwana na kati? Njoo basi upate elimu lakini pia watakusaidia. Mwisho mimi nikushukuru sana. Asante sana na karibu tena wakati mwingine na wakaribisha wote katika banda la mahakama ya watoto waweze kujifunza mambo mbalimbali. Yapo mambo mengi sana ya kujifunza.